Naitwa Mwalimu Mota, mkuu wa shule hii ya Elerai Sekondari. Kipekee leo nashukuru sana kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya kufika shuleni kwangu, na wametoa elimu nzuri sana kuhusu madawa ya kulevya, na elimu hiyo watoto wameipata. Kipekee nashukuru sana kwa sababu ni elimu ambayo imeenda kwa watoto na itaenda kwa jamii nzima ya inayotuzunguka shule yetu, hasa eneo letu hili la Majengo, kata yetu ya Majengo na kata yetu ya Elerai. Elimu hii tuliweza kuipata, tutaweza kuiwasilisha mbele ya jamii yetu, na kwa usia juu ya madhara ya kutumia dawa hizi ya kulevya, pamoja na kwa usia ya wafunzi wenzetu juu ya swala zima la madhara ya dawa kulevya na namna sahihi ya kuweza kuzuia, ikiwemo ni kupiga namba 119 ambao wataweza kupata msaada juu ya madhara hayo. Sana tunaahidi kwamba tutaenda kuitendea kazi, tutaitendea kazi kwa kutoa elimu katika familia zetu, yani jamii zetu, pia hapa shuleni, na naamini itawajenga wale ambao wamekuwa na marafiki ambao wanahusika na madawa hayo. Nafikiri sasa kwa elimu hii wataacha, na hawa waliopata elimu hii wataeneza kwa wenzao.